assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu bado tupo katika viwanja vya almadrasatunm hapa hapa mbagala sabasaba na pembeni yangu niko na mudiru wa almadrasat hnam lakini pia ana nafasi nyingi katika uongozi wa baraza Tanzania Bakwata. Kwanza kabisa, tutampa nafasi kujitambulisha. na baada ya hapo pia atatambulisha nafasi yake nyingine katika upande wa baraza kuu la Bakwata. baada ya hapo tutamuuliza maswali mawili matatu kutokana na kile ambacho sisi tunataka kukifahamu kutoka kwake shekhe wa rahmatullahi wa barakatuh. nam ndugu watazamaji wanatamani kufahamu kwanza majina yako kabla ya kujua nafasi zako katika madrasa na katika upande mwingine inshallah bismillahi rahmani rahim assalamaleikum warahmatullahi wabarakatuh e, kwa jina naitwa Muhammad ismail ibni muhammad marufu makonde lakini pia wengine wamezia kuniita Muhammad takrima hii e, ndio lakabu yangu naam Muhammad takrima ndio lakabu yako tumeona katika hadhara hii ya kumsifu bwana mtume alaihi wasallam namna ilivyoandaliwa tunataka kufahamu kwanza namna ya maandalizi yalikuwaje mpaka siku ya leo ambao sisi tumekuja kuanza hapo kuifungua katika upande wa kumswifu bwana mtume Muhammad na kumtangaza alaihi wasallam Naam kiujumla kwamba maandalizi yamefanyika kwa muda ya mrefu kidogo takriban miezi saba mpaka miezi minane hii najmu madrasa ina vijana lakini pia ina watu wazima lakini pia ina watoto kwa mahaba na mapenzi ya mtume muhammad muhammadi salawasaam uwa kila mwaka tunaandaa utaratibu huu wa hadhara hii ya maulidi ya mtume muhammad sallallahu alaihi wasalam ambayo inashirikisha watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kidini lakini pia viongozi wa kiserikali na hata viongozi wa kichama hatima yake mifumo ile fikira zile zinatufikisha katika hali hii ambayo nyinyi leo umekuja mimeiona, ama mzima unakuwa ni katika taratibu hizo tunashirikisha jamii kwa ajili ya kuandaa hadhara hii hadharahii si tu pekee bali ni ya wanambagara hasa eneo hili la mbagara makuka kusini na mbagara nzima ila najmu ni kama kitambulisha tu sawa lakini tulikuwa tunataka pia kufahamu kwa uchache historia fupi ya almadrasatnajmu mwaka ambao imeanzishwa na mpaka sasa mi ilipofikia ti najmu madrasa ni madrasa ya, ya muda mrefu takriban mpaka hivi sasa ina, inaweza kufika miaka thalathini au thelathini na kumbukumbu ya uanzilishi wa mwaka imenipotea kidogo lakini ni madrasa ambayo ni ya muda mrefu ila kanuni yake namna ilivyo ndo kama hivi hainaga utaratibu wa kujitukuza tukuza na kuwa watu fulani fulani mara nyingi tunapenda kusimamia katika utaratibu tu wa kimaendeleo ya kidini na harakati nyingine za, za kidini ni madrasa ya muda kila kiasi eh. shekhe nime kusikia kwa wene umudiru hapa lakini pia una nafasi nyingine ya uongozi katika baraza kuu la Uislamu tanzania bakwata e, ni mmoja katika mashehe wa kata lakini sio katika kata hii ambao hadhara hapa nataka kujua pia kuna siri gani baina ya hapa na huko nako miliki imekuaji kuwajahpo barabara ni kweli mimi ni shekhe wa kata ya chamazi lakini pia ndiyo mudir wa madrasa hii madrasatin e, historia fupi nilikwambia mwanzo mimi naitwa muhamed ismaili wengine amewez kuniita makondi mwisho lakini wengine wamewez kuniita Takrima. asili ya neno Takrima mimi ndio muanzilishi wa tu Takrima pale kurasini shmla udongo ambayo nilianzisha madrasa hili mwaka 1996

ila baadaye baadaye walikuja kwangu kwa mfumo wa kutaka nije katika madrasa hii nije kuelekeza masuala ya tuali, izidufu. fani yangu kubwa ni kutengeneza kasaid lakini pia kutengeneza mipigo lakini ilikuwa nawambia kila siku kwamba dufu sio dini wala siyo dili

bali sie kwa sie kupambana kwetu leo tumefikia katika malengo haya kwa hiyo waliniteua na nashukuru kwamba mpaka leo wananiheshimisha na tunaheshimiana na wananisikiliza mambo mengi tunayafanya ya kimaendeleo tukiachana masuala mazima haya ya dufu kwa sababu dufu sikulipa nafasi kama ni dira au kama ni dini bali dufu limelipa nafasi ni tu cha kumtoa mtu mahala kuovu kikamleta hapa lakini hapa tukamkaribisha na maendeleo una kazi ya kufanya

dini na hii ndio kazi aliyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini na maendeleo hapo maneno mtume anasema kwamba mimi mtume wenu napenda kazi lakini pia napenda watu kwa hiyo kumbe mtume anatupenda lakini anapenda kazi kwa sababu yeye alifanya kazi dufu litukusanye kwa ajili ya kupata maendeleo ya kidini na sio uhasama watu kuto kusemezana watu kuto, kuto kutembeleana watu kuchukiana dufu la namna gani hata kama mtume anakuja hivi sasa atatukubalia kweli kwa manyi waislamu kwa hiyo kiujumla kwa maendeleo ndio msingi lakini dufu isitufanye kuwa sehemu ya uadui uwasama vitu ambavyo haviwezi kutusaidia katika uislamu vinabomoa uislamu na vinatutoa katika maadili ya kiislamu mwalimu umezungumza mambo mengi na mambo ambayo hatukuwe kuyasikia sehemu nyingine e, bila shaka kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika va kimaendeleo ambavyo ndio msingi au ndio eh, tabia alikuwa nayo bwana mtumemuhamadi nam mwalimu tumesikia tume namna ulivyoelezea juu ya mfumo mzima wa amadrasat najimu katika huu mfumo wa kikoba kwamba kuna utaratibu wa kuweka pesa wanaume wanaweka shilingi 3,500 kwa mwaka na wanawake wanaweka shilingi 3,000 na wengine wale members lakini ni 4,500 sasa watu kwa hili watatamani kujua kwa pesa ambayo almadrasa tunajimu inakusanya zaidi ya milioni ishirini je na hii mipango mmesema ya kimaendeleo anajimu madrasa wanajihusisha sana na mipango gani kwa sasa hivi ambayo ina, inasababishwa na, na ili pato ambalo linaingia kila mwaka. Naam. Jambo hili toka tumilianzisha takriban hivi sasa ndio nafika mwaka. Yaani mwaka jana baada ya kumaliza maulidi yetu nikawakusanya vijana nikaeleza utaratibu hivi sasa. Anayetaka kubakia hapa atabakia ama ataishi katika utaratibu huu. Na si unakuja hapa kwa ajili ya kuja kufuata haya

hata moja lakini kumbe yako mambo ambayo ukiyafanya thawabu kwa, kwa mfano wa na ndio hivi sasa kuchambua moja ya faida tumeweza kuwavalisha watoto mayatima katika madarisi yetu Yeni wazazi hawakuhusishwa na zima la vikoba lakini pia tumeweza kufanya ukarabati wa madarasa yetu pasipo kumtafuta mfadhili sasa hatua eh, rangidarasa eh, milango ina, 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 ina shida. La, bali kupitia mfumo huu tumeweza pi kuyafanyayo katika madrasa yetu. Lakini maulidi hii mauidi tunataka tutazame nini kilichobakia kilicho tunaanza na mifumo gani ndani ya darasa letu biashara

tunapataje eneo la kiislam ambalo litakuja kujengwa hospitali ya kiislam ama hospitali ya kimaadili kwa nini hospitali ya kimaadili mfano mimi mwana baba anakwenda operation leo anakuja kulifanyia usafi ni binti la miaka 15, 16. tano kumi na ni mwanangu au kijukuu changu namna ya kuishi inawezekana leo mwanamume akatibiwa na mwanamume mwenzi wake lakini mtazame mwanamama leo miaka thelathini na anakwenda kujifungua anazalishwa na mvulana miaka kumi miaka ishirini unafikiri utu wake huko uko wapi kwa hiyo nikasema jamani tupambaneni kwa kata nzima hii tutafute milioni themanini ambayo tutanunua ardhi ardhi ambayo kama sio mimi kama sio sisi lakini wenzetu waje

tunakusanya zaidi ya milioni themanini tunanunua ardhi lakini baada yake tukija tena kila nyumba ichange shilingi elfu baada yani kila miezi sita shilingi elfu tatu ndani ya miezi sita uwezekano wa kwanza hata ujenzi vilevile unafanya nini unawezekanwa lakini bahati mbaya iliyopo jamii ya kiislamu imekusanya fikira kwamba wao ni watu wa kupokea na wala si watu wa kutoa hili ndio tatizo ambalo pia katika uislamu lina nawafundisha viana wa wao wafanye lakini sio la wao wafanye wasisubiri kufanyiwa. hii ndio mimi napenda kuishi nayo nayo na kuendelea kwa hiyo baada ya hadhara hii nafkiri tutakaa na vijana kwamba nini sasa tunaanza kuondoka nacho badala ya kuwavesha mayatima wakafurahi lakini baada ya kujivalisha wenyewe kanzu na kofia

habithi kuwa muuni la uislamu ukuja katika nukta hiyo dufu likufanya tu kwamba chacho kukusanya lakini mwisho wa siku kukusaidia kukusaidia mimi leo nimekwenda kukaa lakini kwa sababu ya dufu nimekwenda tanga kwa sababu ya dufu nimekwenda kukaa kwa sababu ya dufu na miji mbalimbali mbali, mbali. wafanyanyangu wakwenda kuelekeza tu bana dufu inapigwa hivi hasuda zinaimbwa hivi

kwanzia moja mpaka ya ishirini anazifahamu tubadilike huko totoke dufu sio sio mambo hayo dufu ni sehemu yatu ya kuwakusanya watu na kuwaletea maendeleo katika uislamu mwalimu mimi nimepata vitu vingi sana toka nilivyosikia kuwa wewe ndiye mwalimu ambaye ulianzisha takrima na ndio kaitwa takrima na nikitazama takrima namna inavyofanya katika mambo ya kumsifu mtume na

katika mfumo wa bati filimbi wewe kwa nafasi yako kamashek wakata ili jambo umeliona na je unalisemaje una, una, una ili jambo kwa vijana ambao leo wanafanya hizo harakati eh, kiukweli nachukia sana na sithubutu kuita zile maulidi au kuita zile dufu sithubutu hivo hata eh, kwenye kata yangu nilioweta viongozi wa, wa mitaa wale wenye viti lakini pia nilishafika mpaka kwa mtendaji na diwani kuwaelezea jambo hili kwamba haturidhishwi na wale wenye nembo ya dini hali ya kuwa si dini yani wanajiita kwamba tunakwenda kwenye maulidi ya harusi yanayofanyika pale yote uislamu yanakataa uislamu ni dini ambayo ina utaratibu wake ina mwongozo wake upo kwa hiyo nikatamani kwamba ikiwezekana kwenye kata yangu jambo hili liwe halipo na liwe marufuku

kuweka katika mazingira yalikuwa mazuri Kwa hiyo changamoto hizo zipo ndogo ndogo kwa kweli mwalimu mimi nikushukuru sana kwa haya yote ambayo umeyasema naamini yame yametosheleza na yako me, ya me ya mengi ambayo tutakuja kujifunza zaidi na watu watazidi kujifunza kwa sababu leo tumeanza lakini biidhi ni la tutakuja kujua nini tunatakiwa tufanye zaidi katika haya ni mambo ambayo umeyazungumza sikuwahi kufikiria kukutana na mwalimu ama kiongozi wa kata atakuwa na mipango kama hii lakini Mungu inshallah akusimamia katika haya na Mwenyezi Mungu atuweke tuweze kupata matunda makubwa kabisa kutoka kwa mwalimu Mungu inshallah akuweke basi niwaambie watazamaji wa faraja yangu tv wasiache kufuatilia faraja yangu tv na kuangalia mambo mbalimbali ndani ya kipindi hiki cha faraja yangu tv lakini mwenyezi mwenyezimungu akipenda tukutane kesho katika viwanja hivi hivi kwa ajili ya kumsifu bwana mtume muhammadi salllahuaiu wa salama wabillahi taufik wahadha assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh